Ulipatana wapi IG ama ilikuwa nakukatia kwa mtu ya WhatsApp ukaingia studio moja na kuna sukuana hivi ulikuwa wili kuna rekodi kisha na hivi mebrada ukukua sana what made you kufanya kazi na ule ulisema wacha nikusaidie ule Yeah. Lakini siku hizi at least unacheza Kenya music. Unaacha kucheza Nigeria. Wapi ndio wa DJ wa Kenya kwa dali? Walinyoka, walikuwa wanapenda kucheza mawhiskey sana. Sijui nani ndani. Siku hizi ni epic. Siku hizi ni council. Siku hizi ni TV dinners. Siku hizi ni Nairobi. Nairobi ya DJ ilikuwa inamuuliza swali. Sidi, uchapsingi zaidi kia hudu ya mawali. Najia ume invest kwa hiyo video. So, imizuri sometime,
siku ambia msanii tu aitumi unapatia mwana anarudi studio anapata nguvu alafu anatoa kazi nyingine si ndio asante sana ladies and gentlemen we come to say touch on ali hapo bila nicho social media Facebook Twitter Instagram Zayntana. Asante sana. What are you going to do? Facebook, Twitter, Instagram. Asante sana. Ladies and gentlemen, welcome to Pisha Natai. Alongside